Kwa majina naitwa Engineer Richard Sanga, ni meneja wa TARURA wilaya Mufindi. Mradi wa AgriConnect ni mradi uliofadhiliwa na jumuiya ya Ulaya, kwa maana European Union, ambapo ulikuwa unatekeleza ujenzi wa barabara kilomita 30. Kilomita 30 hizi zimegawanyika katika makundi mawili kwa maana ya utekelezaji wake. Utekelezaji wa kwanza ulikuwa na kilomita 18 kamili ambao ulitekelezwa na mkandarasi anayeitwa Hemateki kwa kushirikiana na Webco kwa gharama ya bilioni 7.174, na kipande cha pili kilikuwa ni kipande cha kilomita 12.3 kilichotekelezwa na mkandarasi anayeitwa GS Contractor wa Iringa kwa gharama ya bilioni 4.997 na kufanya gharama ya mradi wote kuwa bilioni 12.17. Lengo la mradi huu ilikuwa ni kuongeza mnyororo wa thamani wa mazao ya mboga mboga, chai na kahawa. Kama mnavyoona hapa tulipo, tuko kwenye shamba la chai. Kwa hiyo lengo kubwa la mradi huu ilikuwa ni kuwawezesha wakulima kusafirisha mazao yao kutoa mashambani na kufikisha viwandani. Kabla ya mradi huu kutekelezwa, wananchi walikuwa wakimwaga chai hasa msimu huu wa mvua, na hivyo kuzorotesha uchumi wa mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunashukuru kwa kupata huu mradi ambao mpaka sasa umekamilika kilomita 30.3 na umewawezesha wananchi kukua kiuchumi. Zaidi ya hayo, tunaendelea kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia huu mradi ambao kiukweli kwetu umekuwa na tija, sio tu kwa kuwasaidia wananchi kusafirisha mazao yao, bali umeweza kuwasaidia wananchi wa kata ya Luhunga, wananchi wa Mdabulo na maeneo yanayozunguka huu mradi, kwa sababu hata usafiri umekuwa ni rahisi. Zamani kipindi cha masika, mtu alikuwa kupita eneo hili ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo lakini kwa saizi imekuwa ni iwe ni masika iwe kiangazi, barabara hii imeweza kupitika. Hata hivyo, barabara hii ina jumla ya kilomita 40.7. Kilomita zingine 10.4 saizi tunavyoongea zimeendelea na matengenezo ya hiyo barabara, kwa maana kilomita 10.4 tunatengeneza na zenyewe kwa kiwango cha lami. Rais wetu ametuletea fedha, tunatengeneza kwa kiwango cha lami kwa teknolojia mbadala ambayo inaitwa EcoRoads. Kwa hiyo mimi nipende kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa jitihada inayoifanya kufungua miundombinu ya barabara, hasa barabara zinazoenda vijijini, kwa kuwa zinasimamiwa na wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA. Kwa kweli zimekuwa barabara zenye tija. Kwa hiyo TARURA tumekuwa tukijikita sana kuhakikisha barabara zinapitika msimu wote wa mwaka, kama ilivyokuwa kauli mbiu yetu, TARURA tunakufungulia barabara kufika kusikofikika. Kwa jina naitwa Santino Edison Mdeta, mkulima wa chai kijiji cha Mkonge, kata ya Luhunga, tarafa Ifagi, wilaya Mfindi, mkoa ni Iringa. Kata ya Luhunga kuna vijiji vingi vinavyolima chai. Kuna Luhunga, kuna Igoda, kuna Kaning'ombe na kuna Sawala.
Hivyo tunashukuru sana kupitia mradi wa AgriConnect, kupitia umoja wa Ulaya EU, kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania kutusaidia barabara ya kilomita 30.3 kutoka Sawala mpaka Iegea, ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwenye zao la chai. Sababu hapo nyuma, kabla barabara haijatengenezwa, chai zilikuwa zinachumwa kwenda kiwandani, zilikuwa zinafika kwa shida. Sababu zao la chai linahitaji, baada ya chai kuchuma ni masaa 8 iwe imeshafika kiwandani. Kwa hiyo baada ya kutokea tatizo la mvua, na chai inavunwa wakati wa masika, wakati mvua ni nyingi. Kwa hiyo barabara ilikuwa haipitiki vizuri, kwa hiyo inakuwa ni hasara kwa mkulima. Kwa hiyo wakulima wengi walikuwa wanachuma chai, baada ya kuichuma kupeleka kiwandani ilikuwa haifiki kwa wakati, inakuwa ni hasara, chai inaishia njiani. Na hiyo hasara ilikuwa inamkumba mkulima moja kwa moja pamoja na vyama vyao vya ushirika. Lakini kwa ushirikiano wa serikali ya Tanzania na Umoja wa Ulaya, baada ya kutupatia msaada wa barabara kilomita 30.3, barabara ilianza kutumika kuanzia mwaka 2023-2024. Kwa hiyo imeweza kuleta mafanikio makubwa sana kwa wakulima wadogo wa chai hapa Mufindi, hasa kata ya Luhunga, ambao wamenufaika hiyo barabara. Kwa hiyo ule upotevu wa zile kilo ambazo zilikuwa zinapotea, sasa hivi hazipotei tena, uzalishaji umeongezeka na ile hasara imepotea. Na wakulima wa kata ya Luhunga si kwamba wanalima chai tu, wanalima parachichi pamoja na miti ya mbao. Na faida hii barabara si kwa wakulima wa chai tu, pamoja hata wanaosafisha mbao, wanaosafisha magogo ya mbao, na wanaosafisha milunda pamoja na hizo parachichi wanafaidika.